Habarini za mchana ndugu zangu wapendwa, napenda kuwaalika tena kwenye projekti yangu pendwa ya Tunza Kumbukumbu za Utamaduni wa Kiafrika. Pia projekti hii inaelekea mwishoni kabisa na kama pendekezo la wadau wangu projekti hii itaanza kanda ya ziwa kwenye kabila maarufu kabisa Tanzania likijulikana kama Wasukuma. Hivyo napenda kuwakaribisha sana kujua utamaduni wetu kupitia historia na chimbuko la kabila hilo. Asanteni na nawakaribisha sana.